See cotton. Kifikiria tutakuja utatufanyia hivyo bado. Tukinunua kitu kingine tutakuja bado. Sasa twende
water and drink water. Kini apata si mango. Alafu ni men. Tusiingie. Ingie ni men. Nana ta men jeans. Unaona ni mkisi. Ndio hiyo viatu yako kuja uchukue. Sukani ya soli yake. What? 650. 650 dozen? Yeah. Akuna nusu? Nusu akuna. Si wana za kuna size. Mkona denim different size. Is this not stretch one? Ni how much? Doje puna niga. Ase? Yeah. Nana ke yakupima. Pima. Eh, ni pima hii. Sinaona hii ni smaller. Kama maita ingia tena. Na umenye bono za much. Wholesale price 12. 12. Wholesale price aje. Nikichukua ngapi? Moja. Bana. Moja 12. Moja 1200.